Shida langu mashida ya watu wangu ambaye naongoza ni watu ya KWS. Ndio walikuwa siku ya tarehe 9. Ilikuwa na watu watatu wakienda safari kwa manyata kwao. Wakaweza kubebwa na watu ya KWS pamoja na pikipiki walikuwa juu. Na tulishuku ya kwamba hao walipochukuliwa walienda kuuawa na hao watu kupeleka msituni. Na kuna ushahidi ya kutosha, kuna watu ambao waliona wakiwa juu ya bodaboda wakisimamisha hiyo bodaboda na kuweka juu ya gari ya KWS. Sipokuwa ilikuwa ni wakati jioni, hatukuweza kupata hiyo namba. Kwa hivyo hiyo mauaji sio hata mara ya kwanza katika hiyo wodi. Na kuna vitisho kubwa ya wananchi mara kwa mara wakisema mtu fulani watafichwa na watu wa KWS, na pia uhusiano ya KWS na wananchi ya Kinna zimeharibika kwa sababu ya watu wachache, officers wachache walikuja kuharibu. Kwa hivyo tuna appeal kwa serikali kuu, tupate hawa watu wakiwa hai, ama kama wameuliwa tuletewe, tuonyeshwe mwili ili tuzike na tuendelee na jambo zingine ya kufuatilia mauaji bila sababu. Hatuwezi kukubali sisi kama viongozi, na tumekuwa na special sitting ya County Assembly leo hii ambayo ni siku ya Ijumaa. Tumekubaliana kwamba tutakuwa na wanakamati ya kwenda huko sehemu za Kinna kwenda kuchunguza hiyo mambo, na tukuje na hiyo ripoti katika nyumba. Pia tuende kwa director ya KWS ambaye anasimamia wanyama ya pori. Hawa watu ambao wamebebwa na watu wake tuonyeshwe wakiwa hai, kama wamekufa pia tuonyeshwe, kama wameuliwa tupate mwili. Mhalifu nafaa kushikwa, kama ni suspect upelekwa kwa mahali pa sheria.